Watu walikuwa wanasema Moi alikuwa dictator. Lakini hawakufahamu kwamba discipline si dictatorship. Singeweza kuruhusu kila waziri kusema yake, mwingine kusema yake. Chama cha KANU, chama cha KANU, pawa tufanyie nini? Pawa kweli, watu wameniokopa, hata mimi nikikaa theoretical politics, understand language ya mwananchi, language ya grassroots, language ya taabu ya wananchi katika vitongojini. Hili ambayo mlio nayo, ijapokuwa mnasema sisi ndani ya KANU kuna mambo kadha, hamjui kwamba ndani yenu wenyewe kuna Ford. Ambao wamevaa nguo ya mbwa wa mwitu. Wameingia ndani yenu, na namna ya kutoa ni ngumu, maana inalala kilichogo kigulacho kiko mguoni mwako. Kutangaza uchaguzi anytime kama nikiona under the present constitution, ama waseme maneno yao sawa sawa. Pilipili usioonja zinakuwasha nini? Mtu anataka kutisha, mtu hata wakani kwenda kotini, huwezi kustaki chama chako. Unataka ukisema nini? Katiba si ya Moi, katiba si ya Kibaki ama kwa nani, katiba ni ya wananchi wa Kenya wote. Mimi achekani, nataka tu katiba ya kuwezesha wananchi wa Kenya kuishi kwa amani, haki za kila moja, hiyo tu. Kwa nini na picha ya kufanya nini? Sema wangu, sema wazi, hata mimi I'll make my own contribution. Na sija sijui kai, kwa nini kai, why has he not come to see me? Na nitamwambia, the type of constitution Kenya needs is a constitution that will protect them. Aondoka kwa siasa ya motomoto, mina kwa raia mwema. Lakini wale wanaozingatia kuongoza, msiweke Kenya chini, msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi, namsamehe.